get out of the way. Oh. So. Oh. How you doing? How you doing? Goya, say Elvis. Elvis, stop! Kuna wale huko nyuma najua hamtu ajelewa hiyo ni nini tulikuwa tunaimba. Weko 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 weko. Woo! Adwa grogoni. Sigiria. Weka. Adwa grogoni. Nilijua, nilijua. Unajua nimepita hivi nikasikia harufu ya spare. Kuna watu wa kwenda nyumbani. I know. Na Grogon ndio alinifundisha kitu kimoja. Usiwahi jiangalia ati oh, giving up on yourself. Jiangalie vile KRA inakuona. Hallelujah. KRA kikuangalia hivi, inaona huyu, this is a taxpayer. This is a millionaire walking. Shida yao ni moja tu, wanagojeaga umalize pesa, wanakuuliza assessment ya 2016 saa hii. Walikuwa wapi nikiwa na hiyo pesa? Saa hii sina kitu ndio mnanikumbusha. Ni ujinga gani tunakuwa naye? Wewe unakumbuka enzi ya kuweka speaker kwa mtungi? Unajua watoto wa siku hizi hawajui. Siku hizi wananunua subwoofer 3000. Sisi tulikuwa na subwoofer. Mtungi ikiisha unatoboa, unaweka speaker na unamwagilia maji kidogo. Alafu tape unaizungusha unaiweka mahali unataka wimbo yako ianzie. Alafu unajifanya si wewe ndio uliweka. It was mysterious. Side B. Kakipita hapo ndio unaiweka na inaigiana. Wacha nikwambie, watu wajui. Watu wakumbuki wakati Pliers ilikuwa kazi yake ni kuchange chano. Do you remember? Do you remember the power of Pliers? Do you remember? Wakati kulikuwa na mmoja wenu, Firstborn kazi yake ilikuwa nini? Kutafuta frequency kwa nyumba, huko juu. Hapo, shikilia. Sasa anaguza ya nini tena? Tukiona the bold and the beautiful. Wakati tu wameenda kukubatiana, ndio nyoni sijui zinatokaga wapi. Shetani ni wa ajabu, shetani ni nani? Wanakuja kutigiza frequency. Wewe una bahati Nyayo House ilibadilika wewe. Ungejua the third use of a plus. Huyu. Kuna watu wamepata ati Nyayo House ni ya kwenda kuchukua passport. Guy. Mnakumbuka Nyayo House, ikiwa Nyayo House. Mtu anashikwa akisema, oh, viva, I'm mobilizing. Akitoka anaongea mene, mene, mene. Amesahau kuongea, sijui ameguzwa hapi. Kuna mahali wanaguzaga. Kwa mshiko mmoja, simuliona juzi stadium. Mtu alienda kujiigiza kwa podium ya wenyewe, aka. Mwenyewe ndio alikuwa anaambia watu tupitie hapa. Wewe ni only said exit ndio hii. Hakuna watu wajiga kwa hii dunia kama watu wanaenda harusi kutepa. Unaona watu wa harusi? Cameraman ndio huyo. Anapita, anafika hapa, cameraman anamwambia usipite. Anainama. Akifika kwa kamera anainuka anamwambia pole sana. Hapo anaendelea. Ni ujiga gani inakuwa kwa watu? What is wrong with people? What is? Unajua mimi sijui kama nyinyi mmeshai sota mpaka ukaibia bibi pesa ulimpatia jana. Nishai sota hivyo nikampatia dhao ndio hii. Nikaona na nikaangalia ni wapi ameiweka. Mpaka leo hiyo kesi ijaisha. Hiyo na Hague hivi. Tunapelekana hivi. Kuna sura iko hapa ukiiona. Kumbuka kwamba utajikuta ulilipwa leo, kesho unaamka na 100 na supermatch na uvuta sigara. Na ukumbuki ni nani mlikuwa naye. Kuna macho ziko hapa zinaona wallet ndani. How much do I have? Eh? Sura lianuda lakini roho. Igezunguli ndani. Igezunguli. Ali, wewe ni the good guy. Umejua ni how did you know? Mnagojea nimalize ingine ama ni sini meenda? Acha hata mimi nikalipwe. Mogo ni mama.